na vile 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 gavana wenu alisema bado tuko na matatizo ya maji na tutaongeza. Tuko na mpango ya kuweka bilioni ingine moja katika mambo ya maji ya hapa Homabay Town. Ndiyo kila sehemu. Mulisema kuna hitu mahali naitwa shauri nini? Shauri yako huko na shauri yenu na hiyo ingine. Ndiyo tuweze kupanga hiyo mambo yenu ya maji. Sawa? Tumekubaliana? Na vile vile katika Homabay County. Tumeketi chini vile mulisikia na viongozi wenu. Tumeketi na governor, tumeketi na senator, na wabunge, na tumekubaliana mambo yote hapa Homabay Town na Homabay County. Mambo yenu ya barabara, mnajua barabara zilikwama karibu mwaka moja na nusu iliyopita. Barabara hizo zote tumekubaliana na mpango ya kwamba tutaanza kuzitengeneza kuanzia mwezi ujao. Tutale ile contractors wote wametoka barabarani, tutawarudisha na tutawapatia amri ya kukamilisha hizo mabarabara. Tushakubaliana? Mnajua nilikuja ile barabara ya kule Kadeli pala kwenda mpaka Nyathi yangu. Hiyo barabara ilikwama na mimi nataka niwaambie sasa tutakuja tuikwamue. Tumekubaliana barabara ya Nyaburu kuja mpaka Rangwe. Hiyo barabara pia tutaijenga. Tumekubaliana barabara ya kutoka Mbita, Sindo mpaka Karungu. Hiyo vile vile tutaitengeneza na tutaikamilisha. Tumekubaliana zile zingine zote ambazo tuko naso katika sehemu hii, zote ambazo zilikwama, tutapanga na hawa viongozi wenu, tutazikwamua, tutazijenga ndio tuweze kupiga hatua ya kwenda mbele kama taifa letu la Kenya.